Okay. Majina yangu naitwa Priscila Mwangeka. Mimi nimekuwa former advisor wa masuala ya jinsia kwa county government hii ya Taita na Taveta. Na pia kwa sasa ni mgombea mwenza wa mheshimiwa wetu Granton Samboja. Nieleze kwamba umeungana na kiongozi ambaye anajua kuchapa kazi. Kweli nilipopewa hii nafasi ya kuwa mgombea mwenza nilifurahia sana sababu nimeunganishwa na kiongozi ambaye amefanya kazi ya kuonekana na pia ameleta ugatuzi kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukililia ugatuzi na mimi nimekuwa nikiangalia kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tunasukuma sana kwamba kuwe na ugatuzi tuwe na serikali mbili na wakati nilikuwa nasukuma hivyo ni kwa sababu nilikuwa nataka tuone kwamba kaunti yetu ama kaunti zote za Kenya kumekuwa na ugatuzi kwamba maendeleo yafike mashinani karibu na mwananchi. Kwa hivyo nilipokuwa ninaangalia tangu county government zianze kwa wakati huu ndo nimeona peke yake kwamba mwananchi ameweza kufikiwa na maendeleo karibu. Miradi mingi ambazo zimefanyika wananchi wamekuwa wakipata shida kwa mfano miradi za maji, wamama wamekuwa wakiteka maji mbali, watoto pia wamekuwa kiumia, lakini unakuta kwamba sehemu nyingi za Taita na Taveta maji yameweza kuwafikia. Tukiangalia pia masuala mengine kama masuala ya afya, unakuta kwamba wananchi wamekuwa wanatembea sana parefu kwenda kuangalia huduma hiyo ya afya. Hata wakati mwingine wananchi wanapoteza maisha kwa sababu wanatembea sana kwenda kwa huduma hiyo ya afya. Lakini kwa sasa ukiangalia katika kila maeneo ya kaunti yetu utakuta dispensaries. Nikitoa mifano kama mifano kwa mfano Paranga. Paranga ni area nyingine ambayo hakuna siku tulikuwa tunafikiria labda ifikiwa na maji ama ingefikiwa na huduma ya afya. Lakini kwa sasa unakuta kwamba baada ya kuwa tunahesabu kama marginalized area, sahi imegusiwa. Sahi kuna maji na sasa pia kuna dispensaries na sehemu zingine nyingi. Kwa hivyo ile ninasema ni kwamba kwa sababu nimekuwa nikililia utuzi na tumekuwa tukisukuma sisi ambao tulikuwa katika county councils kwamba kuwe na ugatuzi ili kwamba mwananchi aweze kufikiwa na maendeleo karibu. Nimefurahia kufanya kazi na mheshimiwa governor kwa sababu kwa mara ya kwanza yeye amefanya maendeleo ambayo ameweza kufikia mwananchi. Na amefanya kwa muda mfupi. Kwa sababu mara ya kwanza alipata changamoto nyingi, mwaka wa pili amekuwa pia na changamoto mingi, maendeleo mengi ameanzisha mwaka wa tatu. Na sasa hii tuko mwaka wa tano na tayari kila mahali ukiangalia mambo ya barabara, mambo ya afya, mambo ya elimu, kila mahali yamegusiwa. Kwa hivyo mimi ninafurahia kufanya kazi na yeye kwa sababu ni kiongozi, ameonyesha nia na tayari amefanya maendeleo. So inamaanisha kwamba akipatiwa muda mwingine tena mimi nikiwa naibu wake basi maendeleo yataonekana zaidi. Vision yako sasa. Na hatimaye sasa maono yangu ambaye niko naye ni kwamba tutakapofika 2027 kwa neema Mwenyezi Mungu basi ningependa kuomba nafasi hii ya kuwa governor katika kaunti hii ya Taita na Taveta. Na najua ninaweza kwa sababu nishafanya, nimekuwa councilor miaka 10, nimekuwa mayor term 2, nimekuwa deputy mayor term 1 na maendeleo nimefanya ya kuonekana na kuna kumbukumbu ya mambo mengi ambayo nimefanya. Kwa hivyo niko na uhakika kwa sababu ninajua hii miaka 5 bado tutafanya kazi pamoja na governor wetu na maendeleo yataonekana, basi nitakuwa nimepata nguvu kabisa ya kugombania kiti hiki na niko na imani kwamba utakapofika mwaka huo wa 2027 basi mimi ndo nitakuwa governor wa Taita na Taveta. Na itakuwa ni furaha kubwa kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza kwamba tutakuwa na mama katika county. Mama ambaye anaweza. Mama ambaye anaweza kupika chakula na akaganyia wananchi wake kwa njia ambayo inapasa. Kwa hivyo haya ndo maoni yangu kwamba itakapofika wakati huo, Mungu atakaponiajalia kufika wakati huo, basi ningependa kugombea kiti hiki cha governor Taita Taveta County. Asante sana, Mungu akubariki.